Ado Veli Podcast, the number one Kenyan music podcast. Mambo Vipi, everyone, welcome to Ado Veli Podcast. You are tuned in to the Kenyan number one music podcast. This is season 4, and I am your host, Pesh. Mambo Vipi, everyone, I go by the name Ado Veli. And I just want to let you know that we have just hit 100 episodes since we started at the Veli Podcast. So, kama umekuwa nasi since to release the first episode until this, the 100th episode, Asante sana kusikiliza. So, zingine tuko na sound inakuwa ni poor, videos as zingine unaona mende zimepita, mambo kama hayo. Lakini tunashukuru sana for tuning into at the Veli Podcast and being 100 episode old. Is much appreciated to you who are watching us and also listening to us via the audio platform. So this episode, you're going to which boot? In this episode, last episode tulikuwa Rongai, sasai tunaelekea Eastlando. Ati tuko East na tukushina shikisha kushina Meru mzima. La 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 la. Yo, tunataka kuenda Eastlando, mtaa ya mabeast. And you know, after Dandora, who represented the hip hop city, Rongai Sendo and Ajitota kama hip hop city, Eastlando kuna time wali hold on the hip hop scene. And zile talent zilitoka huko mpya mnazijua. Kama uzijui, again, you're watching the wrong podcast because this is a Ado Veli Podcast bringing you the Kenyan music scene to you right from where you are. So, tutaanza na wasani wa gani? Tutaanza na Nufa, Muhanjii na Mastar VK. So unajua tunaingia mitaa za East na ningependa tuchukue 23 tupitie Nufa 23. Hata jina yake tu inasema route number yake Nufa 23. Nufa 23 anatoka zile mitaa za Salem, kama uko familia na mitaa ya Marish, Jerry, alafu unafika Salem hapo ndo unapata Nufa. Then after Nufa tunaenda kusikiza man like Muhanjii, double R, and I represent 5'8". Mtayama sauce kitambu. Sijui kama bado Buruni mtayama sauce because there's like a documentary a few years back nilicheki and nilikuwa nasema the downfall of Buru ilikuwa mtayama sauce lakini sikuzi sijui ya machokora ama ni. Anyway, 5'8 Buruburu itakuwa represented na Muhanjii. And by the way, Muhanjii is a gospel artist. Alianzanga na group najita T412. Nilikuwa na kina wase kama Clive Otieno. The other guy ni memsahau, but they are still active. But Muhanjii ako sana kwenye hizi scene. And after Muhanjii, you are going to have Mastar VK. The generator didn't make sense, but anasemanga the motherfucking offended. I can represent Oyole. Yeah? Oyole, a few weeks back kuna walichafua scene mbaya sana. Like in any way, hope mambo yametulia huko na mkofiti. Representing 1960, we have Mastar VK. So on that note, tugware mziki. From Nufa, we're gonna play the track called The Trip. In this track, he features Jakk, Quill. Alafu Muhanjii tutacheza ngoma yake inaitwa Face. And over to Mr. Mastar VK, tutacheza ngoma inaitwa Ngeus. Awesome. So nataka msikize vibes za kutoka Eastlando Kwa Mabeast. Then we come back with more. Let's interact on social media. Find me on Instagram at Kanina_Wanjiro and on Twitter find me at Kanina101. Man's already famous, so no need to add him, but you can follow me on Twitter at Ado Veli Radio. Facebook and Instagram is at Ado Veli. Still tuko kwenye mtaya Mabeast East. Napata kina nani? Tunapata Kote Kanuni, then bado tunapata Kiojiso na bado ni mtaa yake, alafu Kings pia. So Kote Kanuni amekuwa kirepresent mtaa ya East Kwa Mabeast, representing 3560, that is Umo kwa wale watambui. So 2019 started with Kote Kanuni releasing EP yake inaitwa kama Nairobian Youth, yeah. So after that ametulia kiasi, but again tumeona kitokea kwa another song which was an initiative alifanya. And
tukiwa bado mtaa ya Umo 3560 tunapata na man like Clay OG Stoner. The guy needs no intro, jina yake inasema kila kitu. But one thing I should warn you, if you're not woke, huwezi elewa Clay OG Stoner anaongelea nini. Mistari zake, was in the episode of What Is This Podcast, by the way, big up to you guys. Na kasema, if you're not woke, you cannot understand what Nene K anaongelea kwa ngoma zake. Na hiyo ningependa kurudisha pia, if you're not woke, huwezi elewa Clay OG Stoner anamaanisha anaongea nini kwa ngoma zake. So the guy ukisikiza track yake, sikiza kwa makini. Because the guy is talking a lot. Some things you may be scared a lot, but in 5 years then they can speak, oh, I heard this sound somewhere. Only Clay OG Stoner alikuwa anakuchanua. So after Clay OG Stoner, tunapata nani? Tunapata hii. Yo, Mr. Kenodia, representing 3560. Ana come through hapo na arifi yake. So Kenodia pia anatoka kupia pande za Umo. Ana wakingi sana na Mr. Alex Vice. Now, you know, you guys know Alex Vice is a legend when it comes to 3560 in terms of music production. He's the guy who gave you the COVID beat and the whole country only trembled. Kila artist alitupa verse. Kama rapo wako waku tupa verse, kuna issue na yeye. So, tuenda kusikiza ngoma gani za kina watu wa 3560. Yeah, from God Kanuni, tutacheza ngoma inaitwa Msupa Wanganya. In this track, he features Acey. And then from Clay OG Stoner, tutacheza Rieng. And from Kings, tutacheza ngoma inaitwa H.A.M. This track, he features Young Chimney. Listen, ngoma ya Clay OG Stoner inaitwa Rieng. But skiza, it's not a genge tone kind of Rieng thing. Skiza vizuri, then hit the subscribe button in the comment section in niambie unafikiria the guy is talking about what. Listen carefully to Clay OG Stoner. Okay. Remember that the podcast is available on other platforms such as on SoundCloud where the music is playing, and of course iTunes and Spotify. What on Matunda aka the iPhone Gang. Remember, you can give us a 5-star rating and review on iTunes to help this podcast get to many people. Also, you can simply search for Ado Veli Podcast on the internet and you'll find us across many platforms where you can stream and also download. Tutifululiza mpande za East. Tunapata from being the first lady, Dyana Kod, then tunapata SewerSydaa, and finally, Wakadinali! Yeah, so definitely umesikia jina tatu nitajiwa, na hizo jina tatu zinarepresent kipindi nito Zoza Nation ikiongozwa na Wakadinali Rongrende. So tunapata the first lady of who? Of Rongrende. Awesome, aka Dyana Kod. Hii mwaka amechachisha sana na singles za ametoa, amepia kwa cypher ya King Kaka. Amewakilisha tu hip-hop scene kwa kishindo sana, like ni kama the lady watch out for the year 2019 has to be Dyana Kod. Dyana Kod unapata man like SewerSydaa by the way ametoa tape inaitwa Jeshi ya Katululu, which is available on mymook.com. Make sure you go and purchase it, stream it, usikize zene jamaa na kazi hardcore. If you thought Wakadinali ya hardcore, then listen to SewerSydaa. Utapata hardcore ya Rongrende ndani ya Zoza Nation. So representing and carrying the map for Eastlando, you can't talk about East Kwa Mabeast without mentioning Wakadinali, the Rongrende, the guys who brought you the kovu that shook the hip-hop scene. So the duo is comprised of Mungam Kadinali and Scam Kadinali. So we just want to listen to some few songs from them. From then, of course, we're going to play the track called Eastside. Alafu from SewerSydaa tutacheza ngoma inaitwa Glock. Finally, Wakadinali tutamaliza na ngoma yao mpya inaitwa Mrenga. Kama si Benzo. Mrenga ni Benzo. Yeah, that's the one. So, Kenya music lovers, you are coming to the end of this week's episode. Asante sana for tuning in, and as we approach the weekend, do remember, don't drink and drive. Support the good Kenyan music. Buy the artist tickets to their show. Buy their merchandise, and also buy their music. Ado Veli Podcast is out in each and every Friday of the week. And I've been your host, Ado Veli. With me, Pesh. Stick around with you next time. Chapa Mita Gani. But East Kwa Mabeast, manajua ni kubaya hiyo design. Rongrende washawaambia. Ado Veli Podcast, the number one Kenyan music podcast.
Ado Veli Podcast, the number one Kenyan music podcast. Ado Veli Podcast.